Eh bwana. Sasa bwana mimi bibi huyu. Eh. Yaani mimi nimemfuatilia sana muda mrefu. Na hela zangu nyingi sana ametumia, nimespend naye, nimeenjoy naye, tuende zetu hapo tumeende Bagamoyo Beach. Yaani kile swala mimi kumwambia bwana tukutane wapi? Twende tukutane nyumbani. Eh. Atako. Yeye anataka mkutane wapi? Tukutane ba. Ah, au Glosalo. Sasa hako kabaa hako. Unaona? Anakuchuna hako. Eti eh? Eh, kanakuchuna hako. Naona. Ananichuni ndio, lakini sasa Mtanga kwani mtoto mwenyewe umemwoni? Eh. Eh bwani wewe. Yaani mtoto ndengele koi. Eh. Mtoto. We. Mtoto wa bwina. Eh? Wangono nasema mwana atemi moyo itakiwa. Ndio. Hivo vitu vidogo sana hivo. Eh. Mimi ka akiba natembeaga nako. Unajua ile michezo yetu ile? Akibi gani? Eh, ile michezo yetu ile. Eh, yani shaka mshungende? Ehe. Mimi huwa siachagi ka akiba kwa watu kama hao. He? Umeona aka? Eh. Umeona aka? Umeona aka? Inaitwaje? Hii. Hii kiputa usingizi. Ah, kiputa usingizi. Kiputa usingizi. Hii, unamwekea hata kwenye maji. Maana kingine, mzuri sana ukiweka kwenye kabia. Ukiweka kwenye pombe sekunde tu. Sasa yule anakunywa sodi yule. Hii haichagui. Kweli? Eh, kwenye kasoda katasogea sogea kama kanusu saa hivi afu chali. Kanarara, kakirara tunakabeba ghetto. Lakini na mimi unanipa korabo. Sawa. Korabo na mimi unanipa? Mtungu. Sio kama mtungu. Nanio hii bongo flavor anahitaji. Kwenye mande. Tutapiga nini wana? Korabo, wewe utaanza afu utaniachia. Ah. Mimi namalizia, au sio? Hii ni aina mazara sana eh? Hii ina mazara tu hapo hii. Kwa hiyo unataka na uingili mandi? Kakorabo. Korabo tunajua. Hii huyo hapo mtoto na huyo huyo kwa nakuja. Ako kwenye mwenye. Muone mkali huyo. Sasa. Ndio yeye. Njoo nako pale kwenye kabaka pale. Baba pale mbele chini. Mimi ngoja nikaandae mazingira. Sawa, wewe ana. Sawa, kasiniona vizuri. Baadaye. Baby. Mpenzi wangu bwana. Niambie baby. Vipi kwanza wewe baby umeanza lini? Mimi nishangaa. Yaani nikwambia kila siku watu kutani nyumbani wewe mambo yako juu juu tu kila siku. Siku moja tukae tutulie kwanza tupeni mawazo ya maana. Kidawa. Bado nakupima kama majukumu unaweza. You want killing me? You want to killing me? Kufa au fila cha moto utakiona. Kidaoni nakwambia kila siku nakwambia ndio maana kila siku mimi nikikuita njoo nyumbani njoo getu utako njoo getu kidao wewe utako unataka mimi ni tukutane baa tu kila siku kwa nini jamani sasa twende unakopendaga wewe sasa mimi mwanzo kilevu najua situm ndio mimi nafahamu najua ile swala lakini tu ndio unapenda kunywa baa haya ukanunulege kaka soda maana yake kakoka alikuwa kama nikauka na hivyo sijala lako muda mrefu ni mami tu mimi mwezi unaniumizi sana roho yangu hata mimi nashindwa kuelewa sijui kwa nini nimekukosea nini yani vipi lakini mbona umelegea hivi na huko hamna niko nimejikalea zangu tu nyumbani nimekuwa vizuri eh? Mmm kama joto limepandi hata excellent najua uwezi kunielewa twende unakotaka twende baba nika mimi kilevi hata stream anajua wewe sodi lakini lazima ukanywe baa ndio ulivyo nyumbani utako mimi sipendi unajua mimi nani bwana kidawa yani sipendi kabisa kidawa kitu chako hiyo. Sema tu unanikoleze mimi na rangi hiyo. Yani rangi yako tu mimi ndio nakuwa bwegi. Kwenye rangi tu hapo. Umenikoleza kweli vipi lakini unaumwa? Hata niko nyumbani tu nimekuwa bored sana. Au uko umekaa mwenyewe? Au hujakaa na mtu pale? Hata mimi sinaishi na mdogo wangu. Uniambie. Sipendi kidawa. Mimi sipendi sana, mimi sipendi kunikoleza kondesha kile siku. Unajua mimi nitakuja kuja siku nikapotea ghafla. Ndio bwana kama mjaje mtu ndani. Baba video. Sasa unaipenda sana. Yaani bwana hata mtu akinipigia baruti lazima inikute. Nini? Ami kama nilivyokuambia mimi kilevi situmi. Mimi nakunywa soda. Nakuelewa wewe unakunywa gifanto. Vibiskuti, vibites ndio vitu vyangu. Vitu vyako vidogo vidogo vile. Lakini unapenda kunywa tu baa sio nyumbani. Ah, okay. Nyumbani. Wewe ujige tu. Mudumo. Na hii sehemu unaipenda?
Ndio mazingira ya. Hapa si karibu na maeneo yenyewe. Kaza bwana bibi bwana. Nipiani mwaleke. Wewe mhudumu? Ndio. Mbona una sare? Hamna, sijui. Eti eh? Sare zipo. Angalia bwana, mimi si wateja wengine wa kolofi na kuja kuvalisha gabulo. Ah, mimi sijali. Wana kumsema kwa nini? Ina kwa fantaure. Fantaure. Mimi kwanza kuna kinywaji nitaagiza, nitamwagizi yeye. Yeah. Wewe mlete yeye. Usisahau bila ulo eh? Ah. Unapendi sana soda. Wewe kwa kweli mtimo ile kifungwa ile. Mimi soda tena vibisukuti. Sina hiyo ni mtu wangu. Chocolate. Kweli eh? Nguli huyu, mimi na vinywaji vyangu ndo nafikiria kwanza hapa nini kwenye vijani. Sababu wakati mwingine unaweza kabisa kinywaji hapa hamna. Haya sasa. Eh, basi nayo naika kama nakunywa maji. Asi naangali mwili nyumbi. Mimi kidawa wani kisi siku ni nakueleza spidi zangu, matatizo yangu. Eni unakuu nielewi kabiso. Unanione mi bullshit yani. Mi sipendo bani. Tatizo ya maneno mengi kuliko vitendo. Maneno mengi kuliko vitendo? Mm. Sawa. Wewe ungetaka vitendo ungekubali kujigetu. Unaweza kukata wiki tu. Sasa. Mimi nimekumbuka natumia INS. Hebu niangalize INS. Yule mdomo kwa ni kwa. Ah, yule hawezi kujua jinsi alivyo mnani. Tunaenda wewe kaniangalie. Sababu hii jina yenyewe nimekuagiza wewe mwenyewe nilikaa kuliko. Ah, yule mdomo anaweza sijui hilo jina. Sijui jina lile gani. Ana jina la kizungu kweli? INS. Ni usimcheleweshi. Utakwenda getu? Kwa nini utaki kwenda getu? Leo utakwenda getu kama mbwa koko. Weka hapo alafu tuna request na kabeba. Request? Kwani unataka collab leo? Ah, wewe ukifika kwetu unanipa ka collab. Ii, mnandoea. Bwana unanipa ka collab. Acha kamchoyo. Aya. Mlamba. Mtanga nasikia usingizi. Ah. Mtanga bwana. Nikaagiza nikamletie nesi nimeenda nimerudi nimekuta hamna nikasema nje nimwambie naona mtu anakoroma au hajalala usiku nisikilize dada mimi nakajua aka aka kana ugonjwa ule wa kifafa wa ukoo wewe yani kamelisi hauna kadawa huo hapo atalala mpaka akifanya pi akitoa hewa ndio anapata kanafuu kwa hiyo ndio kunipa mimi kesi yao ako ka kesi yao. Sasa cha msingi, sikiliza dadamu. Ndaba ni mkututa mabao hivi. Ampige tu, mwenye unapiga tu, wala unakashinda. Wewe. Babu. Babu, amki hapo. Hapo, amki mpaka kesho. Sema kasemu kenyea kasalama na wanamjua. Hakuna kashinda, wanamjua. Sasa pa mina kanyaje na mwachari. Kashawai kudondoka kwenye gari la Tegeta. Buguruni, wakaenda naye, wakarudi naye, wakaenda naye, wakarudi naye, wakalaza gari. Asubuhi wanaenda kufungua gari ndo nakakuta kamekumfuka. Ah. Kameamka. Kwa hiyo hapo ukawezi hapo. Cha msingi hapo. Umesikia dada? Mhm. Sababu ukikutwa naye hivi kesi. Kesi, mwenye shanza kukopa hata hiyo pete ya soda ishanikata. Au si niweka soda kuachana nako kanini? Kasoda vitu vidogo vidogo tu. Cha msingi hapo mimi tuondoke wote mimi na wewe. Nikupeleke kwa sehemu salama. Wapi? Wapi? Umekubali. Sehemu salama hii tayari kesi. Bila kweli. Samawani, ngoja niulize sehemu salama kama hii.
Eh, maridadi. Una vyumba hapo? Vimeisha, aya. Vyumba? Eh, sehemu salama nakupeleka sehemu salama hapa kakesi hapa. Vyumba vya nini? Eh? Vyumba vya nini? Kwa usalama wako. Wakianza kujua wananchi hapo umekuja na kajitu kamezima. Kesi. Kumbe unapeleka sehemu salama. Eh. Au sikiliza twende. Pale mbele pale kuna kagesti kambu pale. Gesti? Kana kunguni eh. Yaani nakupeleka sehemu salama aka kakesi hapa. Umesema guest? Yaani sehemu salama. Ukakae upumzike kwa sehemu salama. Ukiwa na mimi chini ya ulinzi. Mbona kama sikuelewi? Au utanielewa tu taratibu au niseme kwa guest niti wapi? Twende. Achana naye atamka bure bwana twende zetu. Achana naye. Naogota aende kwenye dodo. Au dodo kwenye kampapai. Twende. Ah, wewe ndiye. Ah, wewe rafiki na Bambo. Mwenzangu tulikuwa tumeenda baa, Bambo akaniambia anataka nitoe maki class kwa ananiambia niende kwake mimi nimegomea, akaambia mwenzangu hujanioa. Hata nyumbani hawakujui. Kwa hiyo mimi siendi kwako. Bambo akaniambia basi sawa, leo nikutoe hata baa tu ukanywe soda. Na huyo. Tumefika pale, subiri sangu malize tumefika pale. Nashangaa nimenyanyuka nimeenda mchukulie kinywaji Bambo, maki mhudumu alikuwa hayuko around. Narudi Bambo kazima. Ayule kachoka, kalala, kapumuzika. Yani wewe mshukuru Mungu leo umekutana na mimi. Kingekukuta kitu kibaya. Hivi kwa nini unaenda kufuatafuta watu ambao wajui? Wewe nini tu uende uko naenda? Wewe nyamaza mwenyewe bwana wewe. Yule ni rafiki yake Bambo na umemzoea Bambo, sio huyu. Hao wenzio ndo tabia yao hiyo. Ngoja. Wewe unajuana na huyo? Mimi namjua vizuri. Ashanifanyia tukio. Nini? Katukio gani? Niseme. Umemfanyia mdogo? Niseme. Umemfanyia huyo mdogo wako? Kumbe babu yangu au? Baba mmoja mmoja. Mzee mimi huyu achana na hayo kwanza. Mwenzio mimi huyu kanichukua, kanipeleka baa, kaninunulia kisoda chake, kaniwekea kilevi, kanichukulia simu yangu. Ehe, nini sasa? Nini? Yale si ya mwaka. Nini sasa? Ni mambo ya zamani yanaeleta leo. Kwa zamani huyu mtu watu wamebadilika exchange. Leo umeabananga baba. Leo una sisi. Kwa hiyo subiri, kwa hiyo ndo michezo yenu. Nyie pale mmekuja. Mimi nakupeleka wewe kasehemu salama. Ah, ndio maana alikuwa anaongea na simu, mara nasikia guesti. Mara nasikia sijui. Mara alisema sijui guesti, baadaye nasikia mzee mtu sijui vyumba vipi. Mimi namuuliza sana, ah kuna mtu alikuwa anaongea. Kumbe nilikuwa naenda kufanya mawaya. Kwa hiyo nishtukia. Nisiongee na watu. Nisiongee na watu. Yeye vipi bwana? Hebu rudia. Leo ana sisi. Wewe. Leo una sisi. Yaani leo huyu ana sisi. Wewe. Nisikie wewe na wanawake. Wewe. Napigwa kuna jambo. Yaani leo.